Jana kamati ilianza Mtera, leo tuko hapa Kihansi na kesho tunategemea kwenda Kidatu. Katika vyanzo hivi vyote vitatu, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametupatia fedha takriban bilioni 20 kuhakikisha kwamba tunaboresha ufanisi katika vyanzo hivi. Fedha hizi zinaweza kutusaidia kwenda kufanya maboresho makubwa takriban bilioni 8 hapa Kihansi, takriban bilioni 8 Kidatu na takriban bilioni 4 pale Mtera. Kuweza kufanya maboresho katika mitambo yetu ya kufua umeme ili tuweze kuongeza ufanisi na umeme ambao unakuwa stable kwa Tanzania wote kwa ujumla. Kwa kweli kipekee tunapenda tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu dhima yake ya kuhakikisha Watanzania wote wanapata umeme wa uhakika kwa kweli tumeiona na tumeishuhudia. Lakini kipekee niweze kuwatoa hofu Watanzania wote kwa ujumla. Vyanzo vyetu vya umeme kwa kweli vinajitosheleza mpaka hapa tulipo sasa hivi. Tunafanya jitihada kubwa pamoja na kwamba mvua zinachelewa, mvua zimepungua, lakini vyanzo vyetu vyote vya umeme vinafanya kazi kwa ufanisi mkubwa sana. Lakini vile vile tunategemea ikifika Februari 2024 tutaanza kufanya majaribio kwenye bwawa letu la Mwalimu Julius Nyerere, na ikifika Juni 2024 basi tutaweza kuanza uzalishaji na hapo ndipo ambapo tutapata umeme wa uhakika ambao kwa kweli ni tegemeo letu kubwa sisi kama taifa. Kwa nishukuru sana kamati wameweza kututembelea hapa na wamejionea namna ambavyo wizara kupitia shirika la TANESCO inafanya kazi kubwa sana kuweza kuboresha upatikanaji wa umeme kwa Tanzania wote kwa ujumla. Malengo yetu ni kutembelea vyanzo vya umeme vyote ambavyo vinaleta umeme katika nchi yetu hii. Lakini leo tumeona jinsi gani maji yalivyo, jinsi gani umeme unazalishwa na umeme kiasi gani ambao unapatikana kutoka hapa Kihansi. Vyanzo vyote vya umeme viko salama, lakini tunajua umeme wa uhakika zaidi 100%. Tutakapoanza kutumia bwawa letu la Mwalimu Nyerere, hivi vyote vitakuwa ni backup ya Mwalimu Nyerere na ndio lengo la serikali. Hapo itakuwa tuna vitu vyote na umeme wa kutosha kabisa. Lakini tulikopita mpaka sasa hivi mambo yanaenda sawa. TANESCO, tunayaangaza maisha yako.